Moja, na tunakuja kupata kuna huyu mchina mtazamaji amekasirika vibaya tena zaidi. Wenzake wakipatiwa skuba na chapati lunchtime, yeye anapatia ngo skuma na borgam. Unaona? Ara kwa hivyo alikuja kuzusha arozo hizi. Wewe, ha? Wewe baba, wewe. Huyu jamaa amesimama hapa kando. Wewe ndo unanipatiaga borgam. Wakaanza na sasa. Ai, mchina mtazamaji alienda akachukua dotono. Wala la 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 la. Ndio huyu mchina sasa. Lakini makosa huyu ni Onyango Chungli sasa. A special trained retired commando. Chunga sana wewe mchina. Pato drop kick ndira. Ai, ala, wewe mchina chunga sana bana. Huyu ni Onyango Chungli. Kalipigwa teke kakachanganikiwa mtazamaji. Ai, nimepigwa na watu wengi. Ai, hao jamaa walikuwa wengi bana. Wako wapi? Wako wapi? Meko, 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 meko. Anatafuta watu. Amegongwa na teke moja. Walolo yae. Lakini sasa mtazamaji, elewa, hii ni kwanza kuleta ugomvi. Na wachini wakikuja basi kutuma watu kama kina Ayan Biao, kina Jackie Chana, kina Wang Changshi, basi mambo wende karibika Arizona hizi. Na kwa hivyo sasa, elewa, ilibidi watu weza kuingilia kati mtazamaji. Elewa bado, tuko na deni ya China. Ai, marukumu basi kukianza kuchumoka ugomvi saa hii, mambo huende kakuwa ni manoma tena zaidi. Lakini kwa sasa ni Kenya 1, China 0. Sante sana Onyango Chungli mwenyewe akaweza kukuandaria mambo.